This affordable housing will address the home ownership situation for the Juakali people. Maana sisi tumechoka kwa slum. Tumechoka kuchomekewa, tumechoka kubebwa na mafuriko. Sasa hii tumepata opportunity yenye tunaweza pata nyumba yetu na yenye tunajengewa kwa bei na vijana hatuna job. Hiyo ndio mboka yenye napigwa pale yenye nasaidia vijana. Our message was very little to the court, but tuhurumie because hawa mafundi wote mnaniona nao hapa wataenda wapi? Tumetoka site leo tukuje tupatiane hiyo ujumbe. Koti ikiangalia tunaheshimu koti sana ndani yetu. Lakini tunamuomba atuangalie asije akatuangusha, watu wote watalala na njaa. Na mtazamaji, kwingineko, maafisa wa polisi katika kituo cha Kilimani jijini Nairobi wamewakamata washukiwa wawili wa wizi kwa kuhusika na wizi wa zaidi ya simu 300 na vifaa vya kielektroniki ikiwemo kompyuta. Washukiwa hao walikamatwa baada ya kesi kuripotiwa ya wizi wa simu iliyofanikiwa kufuatiliwa hadi kwenye mkahawa mmoja jijini Nairobi ambapo walifanikiwa kunasa simu zote zilizoporwa. Hata hivyo, kutokana na juhudi za polisi walifanikiwa kukamata pikipiki iliyotumiwa na wezi hao wakati wa msako huo mkali. OCPD wa Kilimani Mosi Ndiwa amewataka walioibiwa simu zao kuendea katika kituo hicho na kuzipokea. As a police service, we will ensure that all phones stolen within any area is recovered, especially to the owners who receive these things. And now we are on it, especially this Christmas time, the festive season. This is the time people are out, the rising members of public. Now we appeal to the members of the public now who have been victims of phone snatching to come to this police station, Kilimani police station, to see if they can find their phones which was stolen. Any station within Nairobi, because this one covers the whole of Nairobi. And it is a warning to them that we are now very serious on this matter, and any cartel we are going to dismantle. Na mtazamaji, tukisonga mbele, wakazi wa kijiji Wetanga viungani mwa mji wa Malindi wametaka serikali ya kaunti ya Kilifi kutoa ajira kwa vijana na kina mama wakati wa ujenzi wa barabara ya kijiji Wetanga Jakaranda. Barabara hiyo hutumika na watalii kutokana na vivutio vingi eneo hilo na vijana wengi kunufaika na kipato hicho. Kwenye kikao cha kutoa maoni kuhusu mradi huo, wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kupitia kwa mwanakandarasi anayejenga barabara hiyo kutoa ajira kwa wenyeji ili kunufaika na mradi huo. Aidha, wanaitaka serikali kuwafidia wote watakaolazimika kuvunja nyumba zao ama kuhama ili kutoa nafasi kwa ujenzi huo, na wito kutolewa kwa wanasiasa kuepuka siasa wakati wa mradi wa barabara hiyo. Hii barabara itakuwa ni mwamko mpya kwa si Ganda peke yake, lakini Kilifi, kwa sababu imekuwa ni njia ya mkato ya watalii kutumia kufikia Jakaranda, na itakuwa na mvuto zaidi kwa sababu hata hili eneo la Ganda pia litafunguka kibiashara, kimaendeleo na hata katika utalii. Mbali na hivyo pia imetoa ajira kwa sababu watoto wetu, ndugu zetu wenye ambao wanafanya kazi maeneo ya utalii Watamu huwa wanatumia hii njia. Kwa hivyo itakuwa inaweza kupanua masuala ya biashara, itapanua utalii na itaweza kupanua pia muundombinu msingi wa barabara hapa kwetu. Ujengaji wa barabara hii itapanua mwanzo vijiji ambazo hii barabara inapitia. The property value of course will go up, and again it will create like a circuit. Ukitoka Wetanga unaweza enda hivi paka Jakaranda, utokeze Watamu, uende either Mombasa ama uelekee kule kwingine. Napenda venye hii barabara inajengwa. Roho zetu sio wenyewe zimesikia raha kwa sababu itakuwa imeleta maendeleo. Hata wazungu wenyewe wakija, wale wageni watakuwa wanaona ni kweli, lakini si kama hapo zama. Sasa hii kumeendelea na kumeadvance, unaelewa? Na ningeomba pia kazi kama itakuwa kwa vijana, sisi tuko na tunaweza pia yale matinga tukapeleka na kazi pia zikaletwa vizuri na tukaonyesha tuna ule morali wa kwamba tunaweza fanya kazi. Na mtazamaji, tukisonga mbele katika hatua za kupambana na ugonjwa wa malaria humu nchini kupitia Wizara ya Afya, Katibu wa Wizara ya Afya Mary Mudhoni ameongoza hafla ya kuandikisha wananchi kupokea neti za kuzuia mbu wanaosababisha malaria katika kaunti ya Nyamira. Ikiwa hatua ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa malaria nchini, serikali kuu kwa ushirikiano na wafadhili mbalimbali humu nchini, hata hivyo, imeweka mpango wa kuwasilisha neti milioni 15.3 katika kaunti 22. Kaunti ya Nyamira ikitarajiwa kupokea zaidi ya neti 1400, nayo kaunti ya Kisii
ikitarajiwa kupokea zaidi ya neti 1800 katika usajili huo unaotarajiwa kukamilika hii leo, ambao Mary Mdhoni amewashauri wananchi kuchukua bima ya afya ili kugharamia matibabu katika hospitali za umma kote nchini ili kuokoa gharama ya juu ya matibabu. We will distribute 449,000 nets, and that is next week. Vector-borne diseases and malaria, to be particular, is one of those killer diseases that we have. We have in the community health promoters coming to their houses and village elders for registration. So we'll do the same. Starting from Monday, we'll be going through with the PA systems, telling our people that now you are ready to come and collect your nets from the nearest polling the site. So we, as they register, they also tell you the nearest collection sites, so they already know where they are going to collect. By tomorrow, which is the last day of registration of households, we believe we are going to achieve 100% through the community health promoters that we have, who are very vibrant and who are very hardworking, with the aid of the village elders and even the assistant chiefs. Wamekuja mpaka kwangu kwa nyumbani kabisa kunitafuta. Sasa nimesema asanti, na nimeona wameniregister mimi, na namba yangu nilishikia ya kupata ni 795. Na mtazamaji, biwi la simanzi limeendelea kutanda katika kijiji cha Lumuli, kata ndogo ya Kamasielo, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, baada ya David Kipchori kunradhi, mwanaume wa makamu ambaye pia ni mfanyikazi katika afisi ya CDF Kimilili, kuuawa kinyama usiku wa kuamkia leo, huku polisi wakikosa majibu kuhusu nani aliyetekeleza mauaji hayo ya ukatili, ila wakiahidi kuanzisha uchunguzi wa kina kufahamu nani aliyehusika na mauaji hayo. Upande wa familia umejitokeza kulilia haki kutendeka kwa jamaa yao na sheria kuchukua mkondo wake. Kama kuna watu walifanya, wale watu walikaa na hao ndio kuja patikana amekufa, tunahitaji serikali mtusaidie tujue haraka sana kifo cha Kipchori kimekuja kwa njia gani, kwa sababu serikali ikiwacha watu wengine wataendelea kukufa na si vizuri. Na DCI muhakikishe ya kwamba hao watu wenye wamefanya hii unyama pia wamekamatwa, ili familia ya kina Kipchori ipate haki. Mimi nasema tu ya kwamba wakati muziki iko bali, walete maaskari wakae kando. Ni maajabu sana kuona kijana ameuawa. Na nikiangalia kabisa, nikiona vizuri, hiyo baya resort watu wawili wameuawa kutoka pale. Wakati wanatangaza muziki bale, kesho yake mtu amekufa. Juzi mtu alikufa akawekewa kwa dirisha pale. Tena sasa hii muziki ilikuwa pale, jamaa amekufa hapa. Sasa mpaka lazima wafuatilie maneno ya resort hapo. Nikakutana na mama mwingine akaniambia enda kwa nyumbani uangalie kama baba alikuja. Mimi nikasema mimi sijui, mimi nilala kwa kuhu. Alafu akaniambia nikuja hapa kwa shamba niangalie. Nikakuja nikampata. Nikaenda nikaita kuhu na mama. Nilikuwa nimeteremka nimesaidia mama kubeba maji. Baadaye nikasikia sauti ananiita, anasema baba, unaitwa na kuhu Grace. Akasema kijana ameniambia ati ndugu yako ako kwa shamba na ako uji. Akasema sasa uji akiwa uji hivyo mimi siwezi kumuona. Si baba tuende tuone iko nini. Mimi basi nikaambatana na yule mtoto pamoja na bibi yangu na bibi ya Kipchori. Kwa mimi kufika hapa kweli tunaona amelala hapo chini, na nikaona dudu limonywe iko mingi na mkula, na nikajua ameenda. Na mtazamaji, kwingineko tukisonga mbele na taarifa zingine ni kwamba maelfu ya wakazi wa Kwale walipitia kituo cha utamaduni wa kaunti ya Kwale mwaka wa mashindano ya utamaduni wa Kwale, kauli mbiu ikiwa ni utamaduni wetu kuelekeza ama kuweza kuweka uwiano, utangamano na amani ya kitaifa. Tukio hilo la siku mbili liliweka pamoja jumuiya zote ama jamii mbalimbali katika kaunti hiyo, ikitambuliwa na ngoma za kitamaduni, ushahiri, nyimbo za maonyesho mbalimbali na mavazi ya kiasili, vyakula, mitindo ya maisha. Mijikenda na jamii zingine za diaspora walishirikishwa katika tukio la utamaduni ambalo lilifunguliwa na rasmi na gavana Fatuma Chani.
Mashindano hayo ya kitamaduni yanaelekea kutawala vipaji na kulea vipaji mbalimbali kwa mipango ya kuweka uhusiano na umoja kwenye vituo mbalimbali huko Kwale kwa gharama ya shilingi milioni 50 itakawezesha makabila mbalimbali kuonyesha utajiri wao kila mwaka. Viongozi walisema utalii umesalia kuwa uwekezaji muhimu wa kiuchumi wa kaunti hiyo yenye dhamana kubwa katika uzalishaji wa kiuchumi. Mimi nataka tu kuwauliza, tuendelee kuishi kwa amani, tuendelee kupendana kama Wakwale. Sasa hivi tusizungumzie masuala ya mimi ni Mdigo, mimi ni Mduruma, ama mimi ni Mkamba, ama mimi ni Mjaluo. Kabila moja likikosa ni watu wote wamekosa. Sifa ambayo itatoka na Mkwale itakuwa sifa ya Mkwale yote, hatosemekana ni kabila fulani. Kwa hivyo mimi nataka tu kuwauliza Wakwale wote tutembeeni kama kitu kimoja. Anataka wale watoto wetu wajue tulianzia wapi, tulivaa nguo gani, tulikula chakula gani, na la msingi pia wale tourist, wale ambao wanakuja katika kaunti yetu wajue hasa sisi kama Wakwale tumebarikiwa na vitu gani tofauti tofauti. Utamaduni wetu unalinda rasilimali zetu za Kwale. Utamaduni wetu unalinda nidhamu yetu ya Kwale. Naamini ya kwamba sisi kama wananchi wa Kwale, lao tutashika utamaduni wetu, tushike na dini zetu, basi huu ukora, madawa ya kulevya, kukosa nidhamu utaweza kuondoka. Mara nyingi tunasema sisi tuko na njaa, tuko na nini, lakini tumeweza kuonyeshwa vyakula tofauti tofauti ambavyo tukiweza kuvishika hii Kwale yetu hatutalia njaa. Kwa hivyo ni jukumu ambalo tunatakikana kuanza kuenzi tamaduni zetu za hapo awali. Na mtazamaji, kwingineko, mahakama kuu imetupilia mbali ombi lililowasilishwa na Jaji Juma Chitembwe aliyesimamishwa kazi. Juma Chitembwe kupinga pendekezo la mahakama la kumuondoa madarakani kutokana na utovu wa nidhamu uliokithiri. Hata hivyo, Chitembwe kupitia kwa wakili wake aliwasilisha ombi hilo kwa msingi kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kupitia upya mashauri ya tume ya utumishi wa mahakama na kwamba haikuzingatia uhuru wa mahakama wakati ikichunguza tuhuma dhidi yake zinazomkabili. Hata hivyo, zaidi ya hayo, jaji aliyesimamishwa kazi alidai kuwa ushahidi wa kielektroniki uliokubaliwa na mahakama ulipatikana kinyume cha sheria na kwamba tuhuma zinazotolewa dhidi yake hazijathibitishwa vya kutosha kabla ya mahakama kutoa mapendekezo ya kumuondoa afisini. Na mtazamaji, mnamo mwaka wa 2023 Kenya ilikabiliana na ukosefu wa umeme mara 3 wa kitaifa wa tarehe tofauti, hali ambayo ilitupa katika limbo usimamizi wa uongozi wa mashirika muhimu wa nishati nchini. Mara nyingi hitilafu za umeme kuliathiri uwanja wa ndege kimataifa wa Jomo Kenyatta ambao ulikuwa giza totoro kufuatia kushindwa kwa generator kuwasha taa za uwanja huo. Hata hivyo, swali la msingi lilibaki kuwa ni nani kwa kulaumiwa katika hali hiyo ya umeme. Hata hivyo, ni nani anayewajibika katika kuwezesha nafasi ya kuweza kuwa na nishati maeneo ya nchini kote. Sami Adika anatuarifu zaidi kuhusiana na matukio ambapo umeme ulipotea katika nyakati mbalimbali mara 3 mwaka huu. Kwa kawaida umeme hukatika, ila katika mwaka wa kwanza wa uongozi wa Rais William Ruto kumekuwa na sintofahamu ya chanzo cha kupotea kwa umeme kote nchini kwa mara 4. Kisa cha Agosti mwaka huu kikisalia kuzua gumzo hususan kimataifa, kwani uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA jijini Nairobi ulisalia kwenye giza totoro, huku wageni wasijue la kufanya kwani shughuli katika uwanja huo zilitatizika. We have been tasked by our committee to invite the Minister for Energy and the entire team working under Kenya Power and Lighting Company to come and appear before the committee on Thursday in Nairobi to come and tell Kenyans the reason why there is frequent outages of electricity in the country, which has really hindered the business and inconvenient Kenyans all over the country.
Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alilazimika kujitokeza ili kufafanua chanzo cha kutatizika kwa usafiri katika uwanja huo wa ndege. As you are well aware, last night the country was plunged into a blackout which affected key government establishments, among them Jomo Kenyatta International Airport. I wish to issue unreservedly apology to all travelers and airport users who were affected in one way or another by the power disruption at JKIA. Kwa mjibu wa Murkomen, hayo yote yalisababishwa na uzembe wa mamlaka ya viwanja vya ndege humu nchini na kupelekea kuachishwa kazi kwa meneja mkurugenzi Alex Gitari na kumpisha Henry Ogoye. For the last few years, Kenya Airports Authority has faced a series of mishaps occasioned by management challenges and political interference that has resulted into a demoralized and disorganized workforce. When I appointed the new board, I made it clear that they must reorganize the workforce and end the culture of having many of our officers holding key positions, serving in acting capacity in perpetuity. Pursuant to the challenges facing Kenya Airports Authority, we have made the following changes in consultation with the board of directors. By mutual consent, the contract of Mr. Alex Gitari, who has been the managing director of Kenya Airports Authority, has been terminated. In his place, Mr. Henry Ogoye, currently serving as the head of corporate planning, has been appointed to be the acting managing director of the Kenya Airports Authority. Waziri wa Kawi Davis Chirchir alitakiwa kufika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu masuala ya kawi inayoongozwa naye Vincent Musyoka, mbunge wa Mwala, kufafanua zaidi sababu ya kupotea kwa umeme kote nchini na kutoa suluhu, ikisisitiza kuwa biashara nyingi nchini zilinakili hasara kubwa. System disturbance occurred that led to a loss of 270 megawatts. What even wasn't, Chairman, was that we usually have an interconnection with Uganda. And ordinarily, when there is a disturbance, the more systems you are interconnected with, the more resilience or the more the system can recover and stabilize itself. But now it did happen at the time when that link was not operational. That person be Ketrako, maybe one of the lines failed. Those are the only people who can be the culprits, and we'll get to that. Give us some days for the engineers to conclusively confirm was the signal from this plant, reporting to that plant that switch yourself off because you are in danger. Fish in the cold room all went out. Who is going to compensate these people that we seem to be somewhat, it appears, casually addressing this issue, and yet we've been told time and again and paid a lot of money, a lot of taxpayers' money. Kisa cha tarehe 10 Disemba mwaka huu kilipelekea waziri Davis Chirchir kutangaza kuwa watalazimika kupunguza matumizi ya umeme katika sehemu tofauti tofauti, kwani mahitaji yameongezeka maradufu na kupelekea vyombo vya kampuni ya usambazaji umeme humu nchini KPLC kushindwa kudhibiti. Intervention that will be going back with the engineers to sit on and give some straight answers as we look at you in the eye is load shedding. What would need to be done, instead of overloading a line and causing the whole country to trip, we would be able to remove some feeders and therefore lessen the power demand that flows through a line. Na huku baadhi ya viongozi wa kisiasa wakimtaka waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na mwenzake wa Kawi Davis Chirchir kujiuzulu, naibu rais Rigathi Gachagua hakusita kujitokeza na kuilaumu serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa utepetevu, akisema kuwa jenereta zilizoko katika uwanja huo wa ndege ni mbovu na kuahidi kuwa serikali ya Rais William Ruto itajizatiti kuimarisha hadhi ya utoaji huduma katika uwanja huo. Hayo waziri wetu Kipchumba ametangaza mambo mengi sana ambayo inaendelea, na huyu Kipchumba anajaribu, na kuna wengine niliona wanamkemea ati ajiuzuru ati kwa sababu generator imekataa kufanya kazi pale JKIA. Huyu Kipchumba ndiye alinunua hiyo generator?
ilinunuliwa na ile serikali nyingine na ilikuwa fake. Sasa ikijaribu kuhakishwa inazimika. Sasa Kipchumba, wewe tafuta generator yako uweke, wachana na ile watu. Swali ambalo wengi wamesalia kujiuliza ni je, maafisa kwenye kitengo cha kawi wamezembea kazini au kampuni ya usambazaji umeme humu nchini KPLC umeshindwa kustahimili umeme? Nikiripotia runinga ya EBN, mimi ni Saamoja Dika. Naam, shukrani Saamoja Dika kwa ripoti hilo ambalo umetuandalia kuhusiana na ukosefu wa umeme nchini kwa awamu ama katika nafasi tatu ambazo mfululizo kupotea kwa umeme huo. Na tukisonga mbele mtazamaji, lalama zimeweza kuonekana kwa wasanii wa injili humu nchini. Wasanii wa nyimbo za injili kutoka magharibi mwa Kenya wamezua utata na pia kueleza wasiwasi wao na kufadhaika kwa kukosa manufaa dhahiri kutokana na kumiliki katika tasnia ya muziki. Licha ya mchango wao mkubwa katika anga za muziki wa injili, wasanii hawa wanajikuta wakikabiliana na mfumo ambao unaonekana kutoshindwa kuweza kuwakubali na kuwalipa fidia kutokana na muziki wao ama ubunifu wao unaotokana na uimbaji. Wakizungumza mjini Kakamega wakati wa hafla ambayo ya kuwaunganisha wasanii wa injili huko magharibi katika eneo hilo iliyoandaliwa na Roni, mmoja wa wasanii hao, wanamuziki hao walisema kuwa hana haja ya kuwepo kwa mfumo mpana utakaohakikisha malipo ya haki ya miliki za wasanii kama walezi wa aina ambayo ina umuhimu mkubwa katika jamii na kitamaduni, saa katika wimbo za injili. Ni watu kujiita gospel musicians bila gospel, kwa sababu gospel ni injili, kwamba Yesu anaokoa, anageuza maisha ya watu, kwamba dhambi zinasamehewa, kwamba wanaweza kupata uzima wa milele, kwamba wanaweza kushinda dhambi na mambo ya drugs na alcohol na sex na mambo kama hiyo. Hiyo ndio injili, sio mambo ya kukondem na kupigana na kurushiana maneno na mambo ya competition. Kwa hivyo turudi kwa gospel. Jambo la pili ambalo linaangusha gospel musicians ni pesa. Wanafuata hela mpaka zinawachanganya, wengine wanafuata mali, wengine wanaingia kwa maisha ya dhambi na wanaishi kiholela. Kwa hivyo unapata kwamba ile gospel imepotea. Mimi niko hapa kuambia kwamba inawezekana kusimama na gospel miaka yote. And tuko na wasanii kutoka Bungoma, Kakamega, Busia, Vihiga na Trans Nzoia. Tumekutana hapa ku award na ku appreciate ile kazi ambayo wanafanya katika gospel ministry. Kwa muda mrefu hatujakuwa united, hatujakuwa na umoja sana kama wasanii wa Vihiga. Kama vile wanasema kwa politics, Western hatukuyukongo united. Wakati huu mtu tuseme wengi hawajatambua talanta zao za muziki. Wakati amepata maneno mawili anatunga, anatengeneza wimbo, unapata amekosa mishororo ya ule wimbo. Kwa hivyo tumekimbilia katika computer systems, zile beats, na ndizo tunatumia. Lakini unapata pale kitambo tungetumia kitu kama miezi 5 ama mwaka ukitunga wimbo. Lakini leo anaweza tunga leo na kesho ameutoa. Wimbo unakosa ladha, unapata ile standard haikubaliki. Unapata media wakati mwingine wana reject. Wengine kwa viongozi kutoka vyuo vikuu vitatu Rongo Chuka na Tharaka Nithi wameungana kuanzisha miradi ya kuleta mageuzi yanayolenga kujenga taifa na kusaidia jamii na maendeleo, hasa katika tasnia kwa vijana na kuweza kuleta maadili. Mkalavi wa chuo kikuu cha Rongo wamechukua hatua ya kufikia jamii hadi ngazi inayofuata kwa kuwaelimisha wakazi kuhusu programu na shughuli za chuo kikuu. Waliongoza timu ya wawezeshaji kutoka vyuo vikuu mbalimbali ambao walifanya mazungumzo na kuwafundisha baadhi ya vijana na watoto stadi muhimu za maisha, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na watu wengine, kuvaa vizuri na kusimamia kazi za nyumbani. Profesa Levi Musalia wa chuo kikuu cha Tharaka Nithi alisema vikao ambavyo hivyo vinalenga kuwaleta watoto pamoja ili kuwajengea jamii maadili mema. Mpango huo ulioundwa na kuwa tukio la kila mwaka unalenga kuimarisha maadili mema katika jamii na kuongoza mipango ya jumuiya ya maendeleo ya jamii. Tunafurahia huu mpangilio ambao hizi university tatu zimetuletea,
na vijana wetu wamefurahi sana. Ukiwaangalia wamechangamka kwa ajili wanapewa ujuzi wa vile wanaweza kuishi, na haswa masuala ambayo yanahusu ajira katika jamii. Vijana wengi hawana ajira, lakini maarifa ambayo sasa wanapewa yanaweza kuwasaidia kujiimarisha kama raia wema, na pia watakuwa ni Wakristo wema kwa ajili wanafunzwa hata masuala ya tabia njema. Kitu ambayo nimekuwa nikifikiria maishani mwangu ni kuwa tunaweza kugeuzaje watoto ambao wanaendelea kuharibika na kuwa bad citizens. So umuhimu wa leo ni kuleta watoto wetu pamoja so that tuwafundishe yale mambo mazuri ambayo yanayokubalika na community so that tuishi pamoja. Ambaye alifocus na ni vision reader kufundisha watoto discipline, ambaye mnajua discipline combines a lot of things. Kufundisha wamama vile mtakaa kwa manyumba zenu. Tunaishi pamoja lakini hatujuani. Na leo tunafunzwa kujuana. Na tujue tunafanya nini. Kwa maana all the time watoto wetu waponye, hata sisi wenyewe hapa hatujuani, tunaropoka tu. Na mtazamaji, akina mama kutoka eneo bunge la Kishugu ni miongoni mwa Wakenya wengi wanaopata riziki kupitia ujenzi wa miradi ya nyumba za bei nafuu kote nchini. Katika mji wa Kianyaga ambapo mradi mmoja unaendelea, upata hivyo wasichana kadhaa wamekwenda kinyume na kufanya kazi za ujenzi ambazo hapo awali zilikuwa ni za jinsia hasa ya kiume eneo la Mlima Kenya. Mradi wa nyumba za bei nafuu wa Kishugu umeajiri vijana 140 ambapo 30% imetengewa kwa ajili ya wanawake ambao wamekaidi dhana potovu ambayo imewafanya wanawake kubaki nyuma katika baadhi ya kazi ambazo zinatawaliwa na wanaume. Hata hivyo wanawake hao wanafanikiwa kupata shilingi 600 kwa siku kwa kazi za mikono, na jumba hilo wanapokea shilingi 1200 kwa siku ambapo wanalipwa kila mwisho wa wiki. Nilikaa kwa nyumba, nikasikia kuko na mjengo huku, nikakuja kuuliza. Kwa hivyo hii kazi inanisaidia na ninapata kitu ya kupea watoto, na school fees nitalipa Monday juu niko na watoto wanaenda shule. Kwa hivyo nafurahi kuwa niko hapa mahali hapa pale tunafanya kazi. Tunashukuru na tunasema ni asante juu ya kupata na hii vacancy. Tunashukuru kwa sababu ya hii kampuni kutupea nafasi ya kupata hii kazi. Tunasema ni asante kwa William Ruto hata kwa kuleta hii mjadala ya kazi. Tunasema ni asante. Hii kazi imenisaidia kupata kulisha watoto na kusomesha watoto pia. Tunasema ni asante kwa sababu yani hapo beleni tulikuwa tunatumia ndawa hata mihandarati, lakini sasa tuko busy na kazi. Tunashukuru. Ukiangalia hii mradi kulingana na venye imepangwa na programu yake, ilianzishwa in August by the His Excellency the President, na in 8 weeks almost iko 15%. So ukiangalia again is the time yenye iko mradi unaendelea sawa sawa, na tunashukuru contractor wako hapa Belfast Engineering, kazi mzuri anafanya. Na mtazamaji, katika michezo ni kwamba Kisumu FC ilijihakikishia nafasi ya kufuzu kwa finali ya Liudowalo Super Cup baada ya ushindi wa mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Siaya katika mchuano na mchujo uliochezwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta Mamboleo, kaunti ya Kisumu. Mnamo Jumatano Disemba 27, wenyeji walichukua udhibiti mapema katika mechi hiyo, huku Eugene Ocheng akiipatia Kisumu bao la kwanza hadi mapumziko. Ocheng alionyesha umahiri wake kwa kuunganisha krosi sahihi ya Vincent Wanga na kumwacha kipa wa Siaya Bruce Jacob bila nafasi ya kuokoa. Hata hivyo kasi iliendelea hadi kipindi cha pili ambapo Christopher Raila alifunga bao la pili kwa shuti kali lililopinda kwenye kona ya juu. Hata hivyo Energy Abubakar alifunga mkataba huo na kupata ushindi mnono wa mabao 3
kwa sufuri Kisumu Combined. Kisumu Combined sasa itamenyana, ambayo ilimenyana leo kundadhi Homa Bay Combined katika finali iliyotarajiwa kwa Come 30th, we shall have identified new talent that can actually be exposed to higher levels. So we will end up with a team of 22 at a minimum that will constitute the Nyanza combined team that will play against Gor Mahia on Saturday, the 30th at Nyilima Sports Ground in Asembo, Siaya County. But for the players who are upcoming now, they are giving the opportunity, and we thank Waziri for this. There's good talent in Kisumu. We hope to return football where it was. Mtazamaji, ni watu kwa sasa tulokuandalia majira ya saa moja. Mwendo wa saa 3 utarejelewa na mengi zaidi na Sinthe na Njala. Usiende mbali. Jina langu ni Emmanuel Maro na kutakia usiku mwema. Tupatane hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.